Jina langu ni Dina na hii ni hadithi yangu. Hadithi ambayo hadi leo nikisimulia napata hisia zile zile, moyo ukipiga pole pole, halafu haraka ghafla kama unapigwa na baridi ya mlima Meru. Kwa kweli, sikuwa mtu wa mitandao ya kutafuta wapenzi. Nilikuwa napenda kujishughulisha na maisha yangu, kazi, familia, marafiki wachache na ndoto zangu ndogo ndogo za kuja kuanzisha biashara siku moja. Lakini usiku ule, nakumbuka vizuri, nilikuwa nimelala kitandani, nimechoka, mgongo unaniuma, mwili umelegea kama maji. Nikagugumia kidogo, wakati napinduka upande wa kushoto. Nilichukua simu, nikaifungua bila hata sababu. Kuingia Tinder siku ile ilikuwa bahati nasibu tu. Nika-scroll, nika-swipe, nikasema, huyu hapana. Huyu wa kawaida sana. Huyu kavaa miwani ya ajabu sana. Kisha ghafla nikashika simu kwa nguvu. Nilihisi kama muda umesimama. Kulikuwa na picha ya mwanamume mmoja mzungu, macho ya blue kama bahari ya Zanzibar wakati wa asubuhi. Ngozi nyeupe iliyong'aa, nywele zenye rangi ya kahawia iliyokatwa kisasa. Alikuwa amevaa koti la baridi na nyuma yake mlima uliofunikwa theluji. Nikasema kimoyomoyo, Dina, huyu ni waamini tena duniani. Nikacheka kidogo, haya tu swipe. Nikaswipe. Nikasema, atakuwa hamachi na mimi bana. Lakini ghafla simu ikatoa vibration ndogo, bzz, bzz. Nikaiangalia. It's a match. Nilikunywa pumzi ndefu. Sikujua kama huo ulikuwa mwanzo wa maisha mapya. Baada ya dakika chache tu ujumbe wake ukaingia. Hello Dina, your smile is warm. I like it. Nikajisikia moto usoni. Nikahisi aibu lakini pia nikafurahi. Nikajibu, thank you. Welcome to Tanzania. Akanijibu haraka, I'll be in Arusha in 2 days. Would you like to meet for coffee? Nikaguna kidogo. Kahawa na mzungu? Nikasema kimoyomoyo, we Dina, usiogope. Au acha tu, watakuibia roho zako hawa watu. Lakini kitu ndani yangu kilisema, nenda, hakuna ubaya kujua mtu mpya. Hivyo tukapanga tukutane. Siku ya kukutana nilivyotetemeka. Siku ile ilipofika niliamka mapema, moyo ukidunda haraka kama ngoma ya jadi. Nilijipodoa kidogo tu, nikapulizia perfume, nikatabasamu mbele ya kioo. Kuweni na nidhamu jamani Dina, usizidi. Nikaenda Coffee Lodge. Nilipomuona alisimama, halafu akatabasamu polepole. Tabasamu la watu wenye confidence ya muda mrefu. Akaniambia, you look even more beautiful in real life. Nilijikuta na tabasamu bila kujizuia. Kichwa changu kikapiga kelele, Dina, usianguke hapa mbele yake. Tulikaa, tukaanza kuongea. Sauti yake ilikuwa tulivu, ya kina, yenye mvuto kama mtu anayesimulia hadithi za safari za mbali. Aliniambia anaitwa Daniel. Aliponicheka, alicheka kwa macho, sio mdomo tu. Nilijikuta napunguza aibu kidogo kidogo. Mazungumzo yetu yalichukua zaidi ya saa 3. Kicheko, kusimulia maisha, swali moja baada ya lingine. Nilikuwa tayari najisikia karibu naye, kana kwamba tumefahamiana miaka mingi. Aliniambia, I like your energy Dina. You are warm and real. Niliguna kidogo, nikavuta pumzi ndefu. Sikujua kama nachoweza kukisema ni kweli, lakini roho yangu ilimtambua haraka sana. Kabla aondoke siku ile, alinishika mkono kwa upole sana. Mikono yake ilikuwa baridi kidogo, lakini mguso wake ulifanya mwili wangu wote upate msisimko wa baridi kali. Nikapumua kidogo. Alisema, I want to see you again. Tomorrow? Sikuweza kusema hapana. Kesho yake tulikutana tena.
Tulitembea mjini, tukakaa eneo la kahawa, tukapiga picha, tukafaidiana vicheko. Alikuwa mtu wa aina ya pekee. Hakuwa kama wanaume niliowahi kukutana nao. Hakuwa na haraka, hakuwa na dharau, hakuwa mzungu mwenye kiburi. Alikuwa mtu wa watu. Nilimwambia, ninaogopa. Huwezi ukamwamini kila mtu. Akanigusa mkono tena akasema kwa sauti ya chini, I will not hurt you. Sauti yake ilinigusa mpaka ndani ya damu. Siku ya 3 baada ya kukutana, ndipo aliniambia, let's visit Dar. I want to see the ocean with you. Nilijua maisha yangu yanabadilika. Nilijua huu si mwanzo wa kawaida. Na moyo wangu ulinituma nifuate. Hapo ndipo safari ya ajabu ilipoanza. Siku ile aliniambia twende Dar es Salaam. Nilibaki kimya kama nimeshikwa na butwa. Nilipiga ulimi kwa ndani kidogo. Dina we, haya sasa. Sikutarajia mtu tuliokutana juzi tu angependa kunichukua safari nzima kwenda pwani. Lakini kuna kitu kiliniambia, huu ni wakati wa kupumulia maisha. Nikamjibu kwa muonekano wa aibu, una uhakika? Unataka twende mimi na wewe tu? Si mapema sana? Akanitazama na ile tabasamu yake inayoyeyusha mishipa yote ya mwili. Akasema, with you, nothing feels too early. Moyo wangu ukapiga du du du, haraka kama ngoma ya Kimasai. Tukacheka, tukasafiri na tukaanza kushikana zaidi. Siku ya kusafiri ilipofika, nilivaa gauni nyeupe ndefu ambalo lilipepea kila nikitembea. Nikagonga perfume shingoni, harufu ikapanda juu pole pole, hadi nikajipa moyo. Tulipokutana stendi, alishika begi langu dogo, akaniuliza, ready? Nikacheka kwa aibu, niko tayari. Tulipanda basi la luxury. Tulikaa siti 2 zilizo pembeni dirishani. Alipojipumzisha mkono wake kwenye mkono wangu kwa mara ya kwanza ndani ya basi, nilitoa pumzi ya ghafla ile ya kushtukia kidogo. Mwili wote ukatetemeka kwa ndani. Akaniangalia, akasema kwa sauti ya polepole, are you okay, Dina? Nikacheka kimya kimya. Ndiyo, ila baridi ya AC ni kali sana. Lakini ukweli ni kwamba sio baridi. Ni hisia zilizonifanya nihisi kama tumbo limejaa vipepeo 100. Tulipofika Dar usiku, joto lilitupiga kama mawimbi ya moto. Nikaguna, kwa sababu nilipenda joto la Dar. Tulifika hotelini, akanipa room key yangu. Hakuwahi kuvuka mipaka. Alikuwa anaheshimu sana faragha yangu. Kesho yake tulikwenda Coco Beach. Nakumbuka vizuri, tulipokaa ufukweni, upepo wa bahari ulipiga nywele zangu nyuma, gauni likawa ninaegemea mapaja yangu. Alinitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa sauti ya chini sana, karibu kama kunong'ona, you look like the ocean itself today. Calm but deep. Moyo wangu ulihisi kama umefunguliwa, nikapumua ndefu. Tulitembea mchangani, miguu yetu ikizama kidogo kila tukipiga hatua, na mara kwa mara alikuwa anaruka na kunibeba juu kidogo kwa utani, nikipiga kelele ndogo, acha utaniachia. Kisha tunacheka pamoja kwa nguvu. Usiku ulipofika, maji ya bahari yakawa meusi na sauti ya mawimbi yakawa nzito. Tulikaa juu ya mwamba uliokuwa karibu na maji. Nilihisi upepo unagusa shingo yangu polepole, nikaguna, nikiufurahia. Akanigeukia, akaniangalia kisirisiri. Uso wake karibu sentimita chache tu kutoka kwangu. Nilihisi pumzi yake ikigusa mashavu yangu. Nikavuta pumzi ndefu, nikasema kwa sauti ya chini, Daniel, kwa nini mimi? Kwa nini unataka kuwa na mimi? Alichukua muda kabla ya kujibu. Kisha akasema taratibu, because you're real, Dina. You're soft, kind. When you talk, I feel like I want to listen more. When you smile, I feel alive. Nilishusha pumzi polepole.
Nikajisikia nimeyeyuka ndani kwa ndani. Tuliporudi hotelini usiku, kulikuwa kimya. Tulisimama kwenye mlango wa chumba changu. Tukabaki kimya kwa sekunde kadhaa, sekunde ambazo zilionekana kama dakika. Akaniambia kwa upole tu, "Good night, Dina." Lakini kabla aondoke, alinipapasa mkono kwa upole mno. Mguso wake ulifanya moyo wangu ushuke kama maji ya mto taratibu sana. Nikaguna bila kujizuia. Alisikia. Tukaangaliana. Lakini hakufanya chochote kingine zaidi. Heshima yake ilizidi kunifanya nimpende zaidi. Kesho yake tuliamka mapema sana. Tukaenda Slipway. Tukacheka, tukapiga picha, tukazunguka maduka ya wasanii. Siku nzima alinitazama kama vile anajifunza lugha mpya ambayo ni mimi. Nilipogeuka kummalizia swali, kila mara nilimkuta akinitazama kwa macho ya upole. Aliuliza, "Do you trust me, Dina?" Nikavuta pumzi, nikamjibu, "Naanza kidogo kidogo." Akanigusa bega kwa upole sana. Akasema, "I don't want to break that trust." Siku ya 3 aliniambia, "Tomorrow we fly to Zanzibar." Nilishindwa kuamini maisha yanavyonipeleka. Nilijikuta nikicheka peke yangu kwa aibu. Jamani Dina. Safari ya Zanzibar ndio ilikuwa mwanzo wa mapenzi ya kweli. Mapenzi ambayo yalijenga hisia ambazo bado nazihisi hadi leo nikikumbuka. Na hapo safari yetu ya Dar ikaishia hapo. Lakini mwanzo wa kitu kikubwa ukawa unakaribia. Usiku ulipoingia, nikamuona akinitazama kwa macho ambayo sikuwa nimewahi kuyaona kabla. Macho ya mtu anayejua anachotaka. Fikra zangu zikanong'ona, "Dina, kesho tunavuka maji." Nilitetemeka, si kwa baridi, bali kwa kile nilichohisi moyoni. Kuna kitu kilikuwa kinakuja, kitu ambacho hata mimi sikukielewa bado. Zanzibar, jina lenye utamu, lenye harufu ya karafuu na ahadi za mapenzi ambayo yanaweza kukuvunja au kukutengeneza upya. Na sasa, kabla sijakushika mkono kukupeleka kwenye hiyo safari ya baharini, hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare. Ndio mwanzo wa hadithi halisi ya mapenzi yetu, mahali ambapo bahari ilinishuhudia nikianza kupotea ndani ya moyo wa mtu niliyemuita mzungu wa ndoto zangu. Usikose, kwa sababu kilichotokea Zanzibar kilibadilisha kila kitu. Asubuhi ile niliamka kabla yake. Nilipokuwa najipanga, nilijisikia kama moyo wangu unabadilika upya. Kuna hali fulani ya kupepesa ndani ya kifua, kama mtu mwenye wasiwasi na furaha kwa wakati mmoja. Alipotoka bafuni, akiwa amejifuta nywele, alisema kwa sauti yake ile ya kunichemsha moyo, "Good morning, Dina. Are you ready for paradise?" Nikacheka kwa aibu. Ready." Tulishuka chini, tukachukua Uber kuelekea bandarini. Ndani ya gari aliniangalia kimya kimya, ile tabasamu ya mtu anayeona kitu ambacho wengine hawaoni. "Why are you looking at me like that?" Nikamuuliza. Akasema, "Because today is the day I'll remember forever." Nikahema taratibu, nikitoa ule mnong'ono wa hisia. Tulipata viti vya mbele. Mawimbi yalikuwa makubwa kiasi, feri ikisogea taratibu. Akanipa koti lake. "Wear this, it's cold." Nikavaa, nikihisi harufu yake, harufu ya kiume safi, yenye ukimya wa mvuto. Nikamwangalia. "Asante." Alinikamata mkono, akasugua dole gumba juu ya kiganja changu. Nilitikisa kichwa nikisema kwa sauti ya chini, "Stop." Akasema, "I can't." Kila wakati upepo ukivuma, nilisogea karibu naye zaidi, kama mtu anayejilinda. Akanitupia shuka ndogo tuliokuwa nayo, akasema kwa sauti ya kutania, "Come inside, little Dina." Nilijikalisha karibu naye, kichwa kifuani kwake. Alinipapasa mgongo kidogo. Taratibu, mapigo yake ya moyo yakawa yanagongana na yangu. Tuliposhuka,
Nilihisi kisiwa kimenipokea kwa mikono ya joto. Welcome to Zanzibar, akasema huku akinipa Valent kiss kwenye shavu, si ya tamaa, ya heshima na mapenzi. Nikatoa ile sauti ya hisia, okay. Tukapanda gari dogo kuelekea Nungwi. Njia nzima nilikuwa kimya, nikichezea vidole vyangu kwa aibu. Akasema, why are you so shy? Nikajibu kwa sauti ya kina mama, because you make me feel things. Akanigeukia ghafla, akasema polepole, good things? Nikavuta pumzi ndefu. Yes. Tulipata viti vya mbele, milango ya kioo ikiwa imeelekea moja kwa moja baharini. Nilipofungua mlango, upepo wa bahari ulinipiga, pazia likapaa juu kama linafurahia kuwasili kwetu. Akanikumbatia nyuma, mikono yake ikiingia taratibu kiunoni. Nikatoa ule munungono mdogo. Akanisogelea sikioni, you smell like sunshine. Nikajifunika uso kama mtoto, stop embarrassing me. Akanijibu, never. Tulikaa kwenye balkoni, tukitazama jua linazama. Akaweka mkono wake juu ya mkono wangu taratibu sana. Nikajiona na upumua kwa tabu, pumzi zangu zikivunjika. This is too much. Akasema, it's just the beginning. Tulirudi chumbani. Taa ilikuwa imepunguzwa, pazia likiruka kwa upepo, bahari ikilia kama inatuombea dua. Akakaa kando ya kitanda, akaniita kwa sauti ya chini, Dina, come sit with me. Nilipokaa, alishika mikono yangu yote kwa mikono yake mikubwa. You are the gentlest soul I've ever met. Nikatetemeka kidogo kwa hisia. Don't say like that. Akanigusa kidevu kwa dole gumba. No, listen, I mean it. Akanivuta kichwa kiniegeme kifuani kwake. Tulizungumza muda mrefu, saa 4 mfululizo. Aliniacha niongee kuhusu maisha yangu, majeraha yangu, hofu yangu. Alinisikiliza bila kukatisha. Wakati mwingine nikijikuta napumua vibaya, akinisugua mgongo, nikitoa sauti ya hisia, okay, I'm fine. Usiku ule tulilala tumekumbatiana, sio kwa tamaa, kwa wajibu wa hisia. Kulipokucha, tulishuka beach mapema, mawimbi yakiwa madogo. It's too cold, nikasema. Akanishika mkono. Come, trust me. Akanivuta ndani ya maji. Niliporushiwa wimbi dogo nikalia kwa kicheko kikubwa. Stop. Akanibeba juu. You're safe. Kila ninapopiga kelele, yeye alikuwa anacheka. Tulicheza maji kama watoto wawili waliopotea duniani na kupatikana kwa mara ya kwanza. Tulipokaa kwenye mchanga, akaniangalia kwa macho yenye ukimya, akasema, you make me happy, Dina. Nikahema taratibu, nikasema kwa sauti ya chini sana, me too. Usiku wa pili tulikula chakula cha baharini kwenye mwanga wa mishumaa. This is too romantic, nikamwambia. Akanibusu mkono, you deserve romance. Nilipojigeuza pembeni, akanipapasa nywele zangu, akizipanga nyuma ya sikio. Nikatoa ule mngunguno laini. Akacheka kidogo. You like that? Nikanyamaza, nikaangalia chini, nikatikisa kichwa taratibu. Tulirudi chumbani. Alinigeukia, akasema kwa sauti ya upole usioisha, Can I hold you? Nikajibu kwa kichwa, Yes. Hapo tulilala pamoja, vichwa vikigusana, pumzi zetu zikivutiana, sauti za ndani zikitoka si za mwili, za moyo unaopendwa kwa mara ya kwanza. Siku ya mwisho tulitembea mjini. Alinunua bangili ndogo ya ustaarabu za Kiswahili, akaniambia, For you, so you don't forget Zanzibar. Nikavua pumzi. I won't forget, ever. Tuliporudi hotelini, alinikumbatia kwa nguvu zaidi ya kawaida. Dina, I think I'm falling in love with you. Nikashtuka, moyo ukapiga kama ngoma ya harusi. What? Akanishika uso. I said it, I'm falling. Nikatoa sauti ya kutetemeka. My God! Nilimkumbatia kwa nguvu,
nikajua moyo wangu umeanza safari isiyoweza kurudi nyuma. Na hivyo ndivyo Zanzibar ilivyotugeuza, kutoka kuwa wasafiri wa kawaida hadi kuwa watu wawili waliopotea kwenye bahari ya penzi lililotuandama kwa nguvu nisizowahi kuzihisi maishani mwangu. Kila jioni tukitazama jua likizama, nilihisi kama moyo wangu unafunguka taratibu, ukimpokea yeye, kama ndoto niliyokuwa naisubiri bila kujua. Lakini kilichonifanya nitetemeke zaidi ni safari inayotusubiri Mombasa, mji ambao kila anayekwenda hurudi akiwa mtu tofauti. Na mimi bado sijui kama moyo wangu uko tayari kwa kile kinachokuja. Najua tu kitu kimoja: ukubwa wa hisia nilizomwambia jana usiku hazitarudi nyuma. Na kama bahari ya Hindi inavyovuma sasa hivi, ndivyo roho yangu inavyomvuta. Hivi ni nani atanizuia? Maana huko ndiko mapenzi haya yataonyesha sura yake halisi. Asubuhi ile hatukuamka haraka. Tulikuwa bado tumelala tukisikiliza upepo wa bahari wa Zanzibar ukigonga mapazia mazito ya hoteli yetu. Yeye alinivuta karibu zaidi, kana kwamba hakutaka safari ianze. "Are you ready?" aliniuliza kwa sauti ile laini inayosababisha miguu yangu yote kupoteza nguvu. Sikuwa tayari, kwa sababu nilijua tukiondoka Zanzibar tutaingia sehemu mpya ya safari, sehemu ambayo sikuijua lakini niliihisi. Tulijiandaa taratibu, tukacheka kama wapenzi wachanga, tukishikana na maneno matamu ambayo hata leo yananifanya nitabasamu nikiyakumbuka. Kila kitu alichofanya, kufunga begi langu, kubeba mzigo wangu, kunibusu shavuni, nilihisi kama sinema. Wakati tunatoka hotelini, mvua nyepesi ilianza kunyesha. Mvua ya baraka. Yeye akasema, "This is a sign. Our journey is blessed, Dina." Niliamini, nilitamani. Kwa safari, uwanja wa ndege wa Zanzibar. Tulipofika airport, hewa ilikuwa baridi na harufu ya matope kutoka pwani ilijaa. Wapenzi wengine walikuwa wakikimbizana na mizigo, lakini sisi tulikuwa kama dunia imetutenganisha na kila kelele. Tulipokuwa tukisubiri boarding, alinikumbatia kutoka nyuma, akipumua shingoni mwangu. Sauti yake ilitetemesha mwili wangu. "In Mombasa, I want you all to myself." Niligeuka nikamwangalia. Ule moto machoni mwake ulikuwa mwanzo wa kitu kisichoweza kuzimika. Ndege ilipanda, safari ya mapenzi mapya. Ndani ya ndege tulikaa dirishani. Alinishika mkono wote safari nzima. Aliandika kwenye simu yake, "When we land, our story begins for real." Na aliniangalia mpaka nikashindwa kuhema. Nilijua mahaba yalikuwa yamefika kiwango kingine. Kutua Mombasa, penzi linalowaka moto. Tulipoingia hotelini, macho ya watu yalitufuata, haswa wanawake. Kuna kitu kuhusu wanaume weupe Mombasa. Wanavutia kama bia baridi mchana wa joto. Wanawake walikuwa wanatazama bila kuficha. Kuna aliyetupigia macho, kuna aliyepiga tabasamu, kuna aliyecheka kiolele kumvutia. Lakini usiku ule, tulipofika chumbani, hapo ndipo penzi letu lilipofunguka kwa weupe wote. Hakuna maneno yanayoweza kuelezea ule ukaribu, ule moto, ile chembe ya mahaba alioniwekea moyoni. Sikuelewa kama ilikuwa hewa ya pwani au ilikuwa hatima, lakini mapenzi yetu yalianza rasmi usiku ule. Siku ya pili, Mombasa yasema karibu kwenye majaribu. Nilishaambiwa, Mombasa wanawake ni wepesi, ukija na mzungu kaa macho. Mara nilihisi ukweli wake. Tulipokuwa kwenye mgahawa, dada mmoja mrefu, mwili umejengeka, mweusi mng'avu kama makaa, akatokea. Mwili wake ulikuwa na ule mwendo wa wanawake wanaojitambua. Macho yake yalikuwa moto kama moto wa makaa. Ndiyo, Sharoni. Alimwangalia mpenzi wangu bila aibu hata kidogo. Alitabasamu kwa kujiamini, akageuza nywele zake kwa mkono mmoja. Akasogea karibu kana kwamba mimi sipo. "Hi, you look new here."
Sharoni akamwambia kwa sauti ya kutetemesha mtu ambaye hana imani imara. Nilijua hapo ndipo vita inaanza. Kila dakika moja akiwa karibu yetu, Sharoni alikuwa akijaribu kumchukua kwa macho, tabasamu, sauti, hata mguso wa mkono. Na si Sharoni tu. Kila tukipita sehemu, wanawake walikuwa wanamtazama mzungu wangu kama dhahabu iliyowekwa mezani bila ulinzi. Ilinikera, nikachoka, nikatamani kurudi Tanzania. Lakini yeye alinigeukia usiku ule na kuniambia, Dina, I am with you, not anyone else. Don't let these people break you. Ndipo nilijua mapenzi yetu hayakuwa mchezo. Alinipenda, alinichagua. Siku ya 3, drama ya Sharoni yaanza rasmi. Sharoni hakuacha. Aliibuka kila mahali kama kivuli, kwenye bar, kwenye beach, kwenye pool, hata kwenye lift. Alikuwa na mpango wa kumchukua mwanaume wangu kwa gharama yoyote. Na ukweli ni kwamba wanawake wengi Mombasa wanaamini mzungu ni tiketi ya maisha mazuri, Ulaya, biashara, pesa, maisha ya kifahari. Lakini Sharoni hakukubali kushindwa. Alitumia kila nguvu, kila mbinu, kila ujanja, mpaka siku moja nilipoona akimshika mkono mpenzi wangu kimapenzi na kumvuta pembeni. Nilipasuka kama bomu. Nikaingia kati yao na kusema, "Back off Sharoni, he is with me." Watu waligeuka kutazama. Sharoni akacheka, ile tabasamu ya dharau ya wanawake waliozoea ushindani. "We will see, baby girl," akasema. Ndipo nilijua, huu mji haukuja kutuchezea. Safari ya kurudi, drama ya airport. Tulipofika airport, nani alitokea? Ndiyo, Sharoni. Kwa gauni jeupe linalowaka jua. Kwa kujifanya itikafika kwa rafiki. Lakini macho yake yalishashambulia tayari. Alijaribu hata kumpa namba yake mbele yangu. Nikaumia, nikatetemeka, lakini mzungu wangu akafanya jambo lisilotegemewa. Aliichukua ile karatasi ya namba, akaitikisa kidogo, kisha akaipasua vipande vidogo na kutupa kwenye dustbin. Akanishika mkono wangu hadharani. Akanibusu mbele yake. Akasema kwa sauti, "I choose her." Watu walipiga kelele za mshangao. Sharoni akageuka akiondoka kama moto uliomwagiwa maji. Nilijua Mombasa ni mahali pa mapenzi, lakini sikuijua pia ni uwanja wa vita vya moyo. Na kama ulikuwa unafikiri Zanzibar ilikuwa moto, Mombasa ilitufundisha maana ya kupigania penzi halisi. Lakini safari yetu haikuishia hapo. Ndugu zangu, nilidhani Mombasa ingekuwa tu sehemu ya kupumzika, lakini imekuwa mahali ambapo penzi letu limezidi kushika mizizi. Tumepitia macho ya Sharoni, vishawishi vya wanawake wa pwani, drama ambazo zingevunja mtu mwingine yeyote, lakini sisi tuliibuka tukiwa pamoja, tukiwa imara zaidi kuliko siku zote. Lakini ninapowaambia hivi, moyo wangu unatetemeka. Kwa sababu kadri siku zilivyokuwa zinasogea, ndivyo pia tarehe ya safari yake kurejea Ulaya ilivyokuwa inatukaribia kimya kimya kama mnyama anayewinda gizani. Sikutaka kufikiria kuhusu hilo, sikutaka kuamini, lakini siku ile ilikuwa karibu mno kuliko nilivyotaka kukubali. Nitawaambia jinsi tulivyopigania siku zetu za mwisho kama watu wanaojua muda wao umehesabika. Usikose, kwa sababu kinachokuja ni machungu, ni tamu, ni moto, ni hofu, ni matumaini, ni mapenzi ambayo niliyaishi kwa pumzi, kwa machozi na kwa tabasamu. Subscribe, share, like. Safari yetu inaingia kwenye hatua inayouma na kuponya kwa wakati mmoja. Uwanja wa ndege wa Mombasa ulikuwa na kelele zake za kawaida. Tangazo la ndege, sauti za magurudumu ya mizigo, watu wakikimbizana na muda. Lakini mimi nilikuwa sijasikia chochote kati ya hivyo. Nilikuwa nasikia moyo wangu tu, ukigonga kwa kasi isiyo ya kawaida. Nilikuwa nimesimama pembeni yake, begi langu mkononi, begi lake mkononi mwake, na mikono yetu ikiwa imefungamana kana kwamba tukiachia, penzi letu nalo lingeanguka sakafuni. Nilimwangalia,
Nikajaribu kusoma uso wake, lakini niliona kitu kimoja tu, mapenzi yaliyojaa, si shaka. Nikasema kwa sauti ya chini lakini yenye uzito, safari hii si ya mwisho. Nilitabasamu, lakini moyoni nikajiambia, maneno ni mepesi kuyasema uwanjani. Tulipoingia ndani ya ndege, niliketi kando yake. Alishika mkono wangu, hakuuachia hata ndege ilipopaa. Nilihisi kama mapenzi yetu nayo yanapaa juu ya mawingu. Niliegemea bega lake, nikavuta pumzi ndefu, harufu yake, joto lake, uwepo wake, nikihifadhi kila kitu moyoni kwa sababu sikuwa na uhakika wa kesho. Ndege ilipotua Arusha, nilihisi kama tumeshuka kutoka ndotoni, lakini bado tulikuwa pamoja. Siku zilizofuata kabla ya safari yake kwenda Ulaya zilikuwa tamu kuliko zote. Hakukuwa na hofu ya kesho, kulikuwa na sasa. Penzi letu lilikuwa limepamba moto, halikuhitaji kelele, lilikuwa tulivu lakini zito. Usiku mmoja nililala hotelini kwake. Hatukutaka kuagana. Tulizungumza kwa muda mrefu, tukacheka, tukanyamaza, tukatazamana. Kulipokucha, tulishuka tukala breakfast pamoja. Aliniwekea chai, akaniangalia kwa tabasamu lililofanya nihisi mimi ni muhimu kuliko dunia yote. Lakini saa ilipogonga muda wa safari, ukweli ukanirudia. Tulipofika Kilimanjaro International Airport, nilihisi miguu ikilegea. Hapa ndipo mapenzi yanapimwa, hapa ndipo maneno yanapimwa uzito wake. Tulisimama kimya kwa muda mrefu, hakukuwa na maneno ya kutosha kuelezea kilichokuwa kimejaa moyoni. Alinikumbatia kwa nguvu, kumbatio la mtu anayejua anaacha sehemu ya moyo wake nyuma. Nitarudi Dina, alisema tena. Nimerudia kusema, nikamjibu kwa sauti ya kujaribu kuwa imara. Usiseme kama wengine. Akanishika uso wangu, akanitazama moja kwa moja machoni. Sitakutumia kama kumbukumbu ya safari, nitakurudia kama mke. Nilimwangalia akielekea lango la kuondokea. Machozi yalinidondoka bila hiari, lakini sikumkimbilia. Nilimruhusu aondoke na ahadi yake. Nilirudi Arusha, nikajiambia nitaendelea na maisha yangu. Nilijua watalii, wanapenda, wanaondoka, wanapotea. Nilijilinda moyoni, nikijaribu kuto kutegemea chochote. Lakini siku hiyo hiyo jioni, simu yangu ikaita. Nimefika salama, lakini sehemu yangu imebaki na wewe. Nikavuta pumzi ndefu. Usiniandikie hivyo, utaniumiza. Sikuandiki kukuumiza, ninaandika kwa sababu nina hakika. Tangu siku hiyo, meseji zikawa sehemu ya maisha yangu. Asubuhi, mchana, usiku. Umeamka? Usiku mwema mrembo wangu, nimekuona kwenye ndoto leo. Mapenzi yetu hayakukufa kwa umbali, yalikomaa. Mawasiliano yakawa na uzito, yakawa na mipango, yakawa na ahadi. Na hapo nikaanza kujiuliza, je, kweli huyo ni tofauti? Je, ndoto yangu inageuka kuwa kweli? Lakini nilijua, mapenzi ya umbali huanza kwa maneno, lakini hujaribiwa kwa vitendo. Na hayo ndio yalikuwa yanakuja. Niliporudi Arusha, nilijua safari yake imeanza, lakini sikuwa najua safari ya mapenzi yetu ndio ilikuwa inaanza kwa kweli. Kila siku tulizungumza, kila siku alinipa matumaini mapya, na polepole nikaanza kumwamini zaidi ya nilivyopanga. Lakini kabla ya ahadi kutimia, kulikuwa na jambo moja kubwa lililokuwa linanisubiri. Nitawaeleza yote, kuanzia uamuzi mgumu nilioufanya hadi ukweli ulioibuka. Tafadhali, endelea kufuatilia hadi mwisho. Pia, usisahau kusubscribe kwa story mbali na kali kusikiliza. Baada ya miezi mitatu ya mawasiliano yasiyokoma, siku ile ilifika. Siku ambayo nilikuwa naogopa kuiota, lakini pia niliitamani kwa moyo wangu wote. Aliniambia kwa uhakika, narudi kwa ajili yako. Safari hii si ya mapumziko, ni ya maisha. Nilisimama Kilimanjaro International Airport, moyo wangu ukipiga kwa kasi, mikono ikitetemeka. Ndege ilipotua, macho yangu yalikuwa langoni tu. Watu walikuwa wanapokeleana kwa furaha, wengine wakikumbatiana kwa machozi. Lakini dunia yangu ilisimama pale nilipomwona akitokea. Alipotabasamu, nilijua. Hakukuwa na shaka tena.
Aliniacha hata mizigo yake, akakuja moja kwa moja akanikumbatia kwa nguvu. Kumbatio la mtu aliyerudi nyumbani. "Nimerudi Dina," akasema kwa sauti iliyotikiswa na hisia. Nikajikuta nalia bila aibu. "Karibu," nikamjibu. "Nilikuwa nakusubiri." Tulielekea hotelini. Usiku ule haukuwa wa kelele, ulikuwa wa mipango. Tulikaa tukizungumza kuhusu maisha, ndoa na safari ijayo. Siku zilizofuata zikajaa harakati. Tulitafuta mwanasheria, tukapata maelekezo ya kufunga ndoa kisheria. Kila hatua ilikuwa mpya, lakini ilikuwa sahihi. Aliwafahamu ndugu zangu, alizungumza nao kwa heshima, kwa unyenyekevu, aliwalipa mahari, akaheshimu mila na desturi zetu. Pale ndipo nilipoona sio tu ananipenda, bali ananichukua kama mke. Tulipoivisha saini ndoa yetu, nilishika karatasi kwa mikono inayotetemeka. Nilikuwa mke. Ndoto yangu ilikuwa imegeuka kweli. Wakati wote huo, tayari nilikuwa na passport. Kipindi cha mawasiliano alikuwa akinitumia pesa, akinisisitiza, "Andaa nyaraka zako, nataka uwe tayari." Hatukukimbizana na muda, lakini muda ulikuwa upande wetu. Tulipoanza kufuatilia visa, nilikuwa na hofu kidogo, lakini bahati ilitabasamu. Nilipata visa ya kuandamana naye kwenda Swaziland. Niliposhika pasipoti yangu yenye visa, nililia kwa furaha. Nilikuwa naenda kuanza maisha mapya, sio kama mgeni, bali kama mke. Safari yetu ilikuwa ndefu. Tulibadilisha ndege, tukakaa viwanjani, tukashikana mikono kama watoto wanaogopa kupotezana. Kila tulipopanda ndege mpya, nilihisi kama tunazidi kusogea karibu na maisha tuliyoyaota. Tulipofika Swaziland, nilishangaa uzuri wa nchi ile. Milima iliyotulia, kijani kilichotanda, hewa safi iliyojaa amani. Haikuwa nchi ya makelele, ilikuwa nchi ya utulivu. Watu walikuwa wapole, maisha yalitembea taratibu. Maisha ya mume wangu hayakuwa ya anasa kupita kiasi. Alikuwa mtu wa wastani, mwenye kazi yake, mwenye ratiba, mwenye nidhamu. Nyumba yake haikuwa ya kifahari sana, lakini ilikuwa ya joto, nyumba ya amani. Nilijifunza haraka kuwa furaha haiko kwenye ukubwa wa nyumba, bali kwenye usalama wa moyo. Nilianza maisha mapya, kujifunza, kuzoea, kukua. Kulikuwa na changamoto ndogo ndogo, lakini kulikuwa na mapenzi, heshima na mazungumzo. Kila nilipokumbuka nilikotoka, nilitabasamu. Safari yangu haikuwa rahisi, lakini ilikuwa ya kweli. Na leo nikitazama nyuma, naweza kusema kwa sauti ya uhakika. Mapenzi ya kweli hayaji kwa haraka, hayaji bila maumivu, lakini yakiamua kukaa, hubadilisha maisha. Mzungu wa ndoto zangu haukuwa ndoto tena, alikuwa mume wangu. Safari yangu ilinifundisha kuamini, lakini pia kujithamini. Asante kwa kufuatilia simulizi hii mpaka mwisho. Kila siku tunakuandalia hadithi mpya zenye msisimko, mapenzi, visa, mafunzo na matukio ambayo hutakiwi kuyaacha yapite. Hapa ndio mahali pekee unapopata simulizi zilizoshikana, zenye ladha ya kipekee na zinazokufanya utamani kusikia sehemu inayofuata mara moja. Kama umependa stori ya leo, basi hakikisha unabofya kitufe cha subscribe, ushike pia alama ya kengele ili kila simulizi mpya inapowekwa uwe wa kwanza kuipokea. Kila siku tunakuletea visa vipya vya kusisimua, vya kuhuzunisha, vya kupendeza na vingine vya kukushangaza kiasi cha kukufanya utake kusikiliza tena na tena. Usipitwe na safu ya hadithi kubwa tunazoziandaa zinakuja, kila moja ikiwa tamu kuliko iliyotangulia. Hivyo, kaa karibu nasi, subscribe sasa na tuendelee pamoja kwenye dunia hii ya simulizi zisizoisha. Asante kwa kutazama na karibu tena kwenye simulizi inayofuata.